Karibu kwa matangazo kamili. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Steven Musyoka ambayo ni kiongozi wa Wiper, tena kinara wa Wiper. Asubuhi ya leo ametangaza ya kwamba anataka kuwapatia mwelekeo wanachama wake. Robert Mbui, katibu mwenezi wa Wiper, pia ameambiwa kwamba aite kikosi ili wawape mwelekeo mpya. Lakini swali ni je, wewe mwenyewe unaona Kalonzo anaweza support William Samoei Ruto chama cha UDA? Yes, tunazidi kufuatilia tukiona kwamba Kalonzo Musyoka anataka kuwania urais na anataka kufikia leo akuwe rais wa tano. Ni ukweli Kalonzo Musyoka atamake? Na kama kweli atamake, weka chini comment. Leo kinara wa Wiper, Steven Kalonzo Musyoka, amewaita wafuasi wake wote, wanachama wote, kuwapa mwelekeo wa siasa. Baada tu ya Raila Molo Odinga kupatia Martha Karua, subscribe please. Sababu unakupenda, ninaomba usubscribe na uweke alama ya kengele tukifata pole pole. Weka subscribe, nitakuwa na kujulisha mambo moto moto. Be blessed. Subscribe, weka comment.